jina naitwa Francis Mwangi Washira. Mimi ni mkazi wa eneo la Nyongeri pale maeneo ya Mount Kenya City. Wengi ambao wananifahamu, naomba kiti cha UMCA katika eneo la Kabazi Ward. Nitaangazia kwanza kiwango cha serikali kuu alafu nikija kwenye kiwango cha serikali ya kaunti. Moja kwa moja ukiangalia katika uongozi wa serikali kuu, wengi waliochaguliwa kutuwakilisha sisi kama vijana ni watu wazima kabisa, sikatai. Lakini vijana pia tuko na vijana ambao wanaweza kufanya ile kazi ambao watu wazima kabisa kama wazazi wetu ndio wamechaguliwa kufanya zile nafasi. Nasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake ni kweli. Kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya kazi kama hiyo. Watu wengi ambao wanatuwakilisha vijana. Lakini tatizo ni kubwa sana ambalo tunakumbana nalo, kwa sababu unakuta wale viongozi wanaweka vijana kando, wanatafuta watu ambao wako na hela. Yaani lazima ukienda pale kwenye kaunti lazima ukuwe na kitu ndio uweze kuhudumiwa. So kama wewe ni mnyonge unakosa kuhudumiwa ipasavyo. Katika nimeanza kampeni na nashinda nikiambia watu kila kuchao, msije mkanisulubisha kwa ile gari inaonibeba. Msulubisheni mimi kama mimi binafsi. Yes. Nisikilize mimi, niweke chini, nisikilize. Ukiona basi sifai, nenda kachague yule ambaye anafaa zaidi. Yes. Kamera yako ndio hivyo, ndio mimi ningeomba vijana. Akiona mtu asije akaona zile hela konazo, sikia kaona ile magari yako nayo, angalia kile huyu mtu ikoje. God bless you. God bless you Kabazi. God bless Kabazians. 2022 August, kumbukeni mheshimiwa ni nani? Francis Mwangi Washira.